Karibu wana sporti, sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Maurine Cherotich alionesha weledi mkubwa na kuibuka mshindi katika fainali ya mbio za mita 5000 kwenye siku ya pili ya mashindano ya riadha ya majaribio kwa chipukizi katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Kwingineko, timu ya taifa ya raga wachezaji 15 kila upande itachuana na Senegali na Zambia kwenye mechi za kundi ba za raundi ya pili ya kufuzu kwa michuano ya Bara Afrika kuanzia Julai 3 hadi 10. Maurine Cherotich alizawala mbio za mita 5000 huku akiibuka mshindi kwa muda dakika 15 sekunde 44.26. Lois Wangui alimaliza wa pili na kujihakikisha nafasi kwenye kikosi cha Kenya. Peter Kidome aliibuka mshindi katika shindano la mita 400 kuruka viunzi. Mbio hizo za majaribio zitatumiwa kuchagua kikosi cha Kenya kabla ya mbio za dunia za riadha kwa chipukizi zitakazoandaliwa kuanzia Agosti 17 hadi 22 katika uwanja wa Kasarani. Zaidi ya chipukizi 500 wanawania tiketi 50 zilizotengwa za kujumuishwa kwenye timu ya taifa. Kwingineko, timu ya taifa ya wachezaji 15 kila upande itachuana Senegali na Zambia kwenye mechi za kundi ba za raundi ya pili ya kufuzu kwa michuano ya Bara Afrika kuanzia Julai 3 hadi 10. Timu mbili za mwanzo kutoka kundi hilo zitajumuika na timu nyingine 4 kutoka kundi A na kundi C kushiriki kinyang'anyiro cha Bara Afrika mwaka 2022 ambacho pia kitatumiwa kama mechi za kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2023. Hatimaye kikosi cha Kenya Lionesses kitakachochuana na Madagascar kesho katika uwanja taifa wa Nyayo kimetajwa. Joy Kendagor atakuwa nahodha kikosi hicho huko akisaidiwa na Julie Masharia. Naibu wa kocha Micho Chola amesema mechi hiyo ni muhimu kwa kwani itakuwa mara ya kwanza kikosi hicho kucheza bila wachezaji wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande. Juliet Nyambura wa Northern Suburbs, wachezaji wa Mwamba Stisi ya Tieno na Evelyn Kalamera na Benedict Olisia wa Northern Suburbs pia wamejumuishwa kikosini.